Wakuu wa nchi na serikali wanawake wamekutana katika jukwaa jipya la wanawake viongozi la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA, lililoanzishwa mwaka jana. Lengo ni kujadili masuala ya kimataifa yahusianayo na wanawake. Mkutano huo uliokuwa na mada moja pekee, ambayo ni kuleta masuluhisho ya mabadiliko ya viongozi wanawake kwa changamoto za sasa zinazofanana. Washiriki wa mkutano huo walihimiza hatua za kufikia usawa wa kijinsia, wakisema kuwa jamii zilizo na usawa zina amani zaidi na ustawi zaidi. Waziri Mkuu wa Iceland, Katrin Jakobsdottir, amesema ukatili wa kijinsia na kingono unaonekana kama sehemu ya tamaduni zetu. Naweza kusema hivyo, na hili ni jambo ambalo tunapaswa kubadili. Hii si sawa, na hii haipaswi kuwa hivi. Kauli yake hiyo iliungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia masuala ya wanawake, UN Women, Bisima Bahus. If we are to achieve the ikiwa tunataka kufikia malengo ya maendeleo endelevu, ni lazima tuongeze juhudi za usawa kijinsia, tuongeze uongozi wa wanawake na tuendelee kusukuma ili zipatikane nafasi zinazopaza sauti za wanawake. Naye Waziri Mkuu wa Bangladesh, Sheikh Hasina, amezungumzia umuhimu wa kuwa na mabingwa wa masuala ya kijinsia katika ngazi zote. Anasema tunahimiza watetemuzi na mabingwa wa usawa wa kijinsia katika ngazi zote, lakini zaidi ngazi ya chini katika jamii, ambao wataongoza kwa mifano. Katika moja ya hotuba zake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alinukuliwa akisema kuwa kasi ya kuwa na viongozi wachache wanawake, usawa wa kijinsia kwa wakuu wa nchi na serikali hautafikiwa kwa miaka 130 zaidi. Na mkuu wa UN Women, Bisima, anasema muda wa mabadiliko ni sasa. Never has the opportunity. Kamwe hakuna fursa ya kukusanya viongozi wa dunia wanawake ambayo imekuja kwa wakati muhimu sana kama hii. Sote tunajua kwamba linapokuja suala la usawa wanawake katika kufanya maamuzi ya kisiasa, bado tuko mbali. Wanawake wanawakilisha mbunge mmoja tu kati ya wabunge wanne wa bunge duniani kote, na 34% tu ya waliochaguliwa katika serikali za mitaa. Na ngazi za juu ndio wanaozidi kuwa chache zaidi kwa idadi. Wao ni chini ya 10% ya wakuu wa nchi na serikali, na zaidi ya nchi 100 hazijawahi kuwa na mtendaji mwanamke.